Mais est-ce qu'il document une originale, papa? Une originale? Taoyo. C'est un grand diapositive à la ligne. C'est un grand diapositive à la ligne. C'est un grand diapositive à la ligne. Tanzanie. Ya Tanzania. 22. Kwa wanamfahamu vizuri sababu ndio kule alikuwa anaishi. Mm. Mtuone ndani. Huyu isa ya Tanzania. Huyu tunaona na kofia hapa ndio mzee kabila. Huyu kofia ni nani? Huyu baba yake. Baba yake nani? Kanambe. Kanambe ndio nani? Ndio yule. Itwa yule kabila. Sasa huyu anafanana sana na huyu wa kofia. Na huyu wa kobala anafanana hata kidogo na huyu mzee wetu ambaye tunamfahamu huyu mzee Lorande Jire Kabila. Tukiangalia huyu huyu kama ni Kanambe Kabila sijui. Ndio Kanambe anamfanana zaidi huyu jamaa wa kofia. Baba yake rafiki yake. Anaifanana huyu. Hata macho yao kusema macho yana wa macho haya yana wa macho haya jasii mayai mawili kabisa, lakini hapa hakuna hata kidogo, hata mapua na mapua ya huyu jamaa na ya huyu imefanana zaidi, yaani mapasa kabisa na hiyo pondu. Lakini huku wapi, haiwezekani. Sasa hata chini tunaona sasa, tunamuona huyu mzee Kabila bado kijana hapa na huyu jamaa huyu Adrien lakini kwa kweli naonesha hata kama hatuna hatujaenda kwenye ADN test, unaona kabisa kama huyu kamzaa huyu, kwa sababu embe haizi kuzaa ndimu.